issues I need to address. Pia mimi sipendi bangi, ndo maana nikiona tu naichoma. Hii niko shua mpaka limu amenisoma. Industry na virusi mbaa, ino ni noma. Ndo maana sipendi wasanii wana ngoma zimehiti, ila wengi wanabebwa na biti. Wanalipa mapresenter ndo kwa air za repeat ya watu fiki. Haki ya Mungu wanifiki, after hii watajua talanta za toka Kilifi. Si kiburi, si hey. Na siko serious mazee, tricky tricky day. Hey, what's up, what's good? Nashukuru Mungu nimeamka hai, ile design ya Mungu nipedi kabisa. Wow. So Tricks, hebu tuambie wewe ni nani, unafanya nini? Okay, mimi ninaitwa Ryan Madenje. Tricky Day ama Tricks ni jina langu la usanii, ni jina langu la stage, kama venye manamba huitwa manamba kwa stage, mimi ni Tricks nikiwa stage. So nafanya nini? Mimi ni mtu naishi nikifanya muziki. Naamka na kula nini na nini, hiyo ndio kitu nafanya kwa hii dunia. Sina kitu kingine, napenda sana. So apart from muziki, unafanya nini kazi nyingine ambayo unafanya apart from muziki? Okay, muziki. Alafu nikilala nikiamka nafanya muziki tena. Mbali na muziki, nalala tena nikiamka nafanya muziki mzuri. yani muziki tu, muziki. Kabisa. Please describe a real life experience yenye imekushape kukua mtu mwenye umekuwa sasa hivi. Mimi nashukuru Mungu mwanzo, nimebarikiwa kwa na mama wengi. Nikisema wengi kama niko na mama watatu. Shona, sasa kuishi na kuchangia experience yao, yani ulezi wao, kila mtu ni kitu imenifanya nimegather resources nyingi, nimegather minerals nyingi ambazo sasa nazitumia kwa maisha yangu, ambaye yani nashukuru Mungu yani nilipata hiyo blessing. So hiyo kitu imenishape sana, kuishi na mama tofauti. Okay. Kabisa. Nini ya upendi about your work? Mziki sasa. About my work ni vibes negative. Spend vibes kiwa negative kabisa. Hiyo tu ya. Kwa hivyo, nini ambayo inakukasirisha sana wewe as a person? Kama Tricks sasa, si Ryan. Na siko serious mazee. Mimi sijawahi kasirika. Mimi hata unifanye nini? Wezi pata anga saidi yangu. Kabisa. Nini ya basi unapenda kuhusu kazi yako? Ile ambayo unapenda sana about music. About music ni art. Art yani ni hiyo kitu artistic kuhusu muziki. Yani mimi napenda kutumia akili yangu. So yani ni na art unatumia sana akili kushinda nguvu. So mimi niko proud sana nikimaliza product yangu. Afu najua nimetumia akili yangu. I'm very proud. Yani huwa niko super proud. Alafu ipendwe sasa. So as I imagine you humble. Niko humble sana na hiyo kitu. What's the first thing you do when you wake up ama siku yako wewe kama Tricks inakuaje yani? Kitu cha kwanza mimi hufanya kufungua jicho. Kufungua jicho na cheki kama napumua. Lakini ukifungua jicho yamaanisha upumua, si ndio? Then naomba. But si mtu wa kupiga goti kila saa, ni mimi ni mtu naangalia hivi, nimeona mwangaza, nimepumua poa, namwambia tu Mungu asante. Alafu namwambia ni acheki siku yangu itaendaje pia. Kabisa. What's the favorite thing about yourself? I'm art. Mimi ni art. You are art. I believe you. Mimi ni art. So yani hiyo ni kitu favorite kuhusu mimi. Nini wewe unataka accomplish by the time there comes to an end? No resolution. So ni kitu nilifanya last year, it's just a different year, but same shit, just a different day. So mimi naomba tu Mungu ani aibariki tu, tuone venye itakuwa. Juu last year nilikuwa na resolution kwa na corona, so zika affect hiyo. So siwezi jua mwaka itakuwaje, so acha tuone inaendaje, but ni bidii tu tunaweka tu for the best. Nimetamani kujua what you do on your free time, lakini sitaki unaambia music. So tafadhali niambie kitu gani ambacho unafanya at your free time, because I know ukiwa bamdogo homeboy, you know, uko unacheza mpira. Tafadhali niambie unacheza mpira, please. Don't tell me you stopped playing football. Okay, niliacha kucheza futa juu nimepata another way ambayo itanifanya ni ball. So mbali na futa, so naweza ball mbali nikiwa na mbali na ball naweza ball pia. So kitu nafanya nikiwa free, juu mimi huwa busy every time, ni huwa nalala. Unalala? By the way, nime notice hii ushanga yako hapa iko na kale ka emoji. So what's your favorite emoji? Wana
kwa kipad yangu mm. Favorite emoji ambayo itatokea kwanza huwa ni ile ya 100 means 100. So mimi napenda kuwapa watu moyo sana. Mimi mtu akini oh tricks wewe, hiyo ndio emoji ya kwanza nitaipop kabisa. Kabisa yani. So advice gani ambayo mseshe kukupatia ambayo imekusaidia sana? Nakumbuka nilikuwa hapa hapa DR hapa Backpackers. Nakumbuka kuna mtu aliniambia watumia drugs gani? Mhm. So nikamwambia mimi situmii. Akanambia kama wavuta bangi endelea kuvuta, kama unatumia unga endelea kutumia unga, lakini kama utumii usiwahi tumia juu hiyo kitu watumia sahihi na huo mziki wako imeingiliana, na kama utumii basi wamaanisha wewe ukiwa soba uko poa. So hiyo advice mimi nilichukulia kwa nikaweka kwa life yangu general, bali na mziki peke yake ni kitu imenisaidia sana kabisa. Wewe ni mkali sikuchochi, by the way you are good. Na hata sana nakwambia watu wengine pia watakwambia you are really good. Wasanii gani ambao ungependa kukua compared to yani msanii gani ambao unataka uweze kulinganishwa naye? Okay, nitajua watatu tu. Okay, mimi usema hivi kwa most of my interviews mimi si mtu ambaye na sina role model. Na watu wengi wameninspire, so tukiongelea Kenya, napenda business part ya King Kaka. Napenda energy ya Jones, alafu napenda ule street Octopizzo. So mimi nitakuwa na extract two vitu kutoka kwa wanachukua ile business side ya Kaka, anachukua energy ya Jones, alafu anachukua ule street ule ku represent number 8, ndio maana na represent K Town hivi. Yeah. Kwa Octo, shona. So mimi nachukua vitu tu kutoka kwa, sina mtu specific. Sawa, najua tumeongelea kuhusu accomplishments nini. Lakini nataka kujua professionally goal gani ambao unataka kuachieve. Not by the end of the year, lakini tukiangalia kama mwaka mmoja, mwaka mbili hivi. Mimi goal nataka kuachieve ni kuhakikisha K Town iko kwa Atlas. Okay. Kabisa. Yaani nataka kuweka muziki wa K Town na K Town general mahali juu ile heshima haiko, na tunastahili sana heshima. Lakini haiko. So hiyo ndo goal yangu sana sana. Give me one random fact about you. Bado nitaregea tu pale, siko serious. Siko serious. Okay, siko serious. Paka yani siko serious. Mimi kupata demo wangu ilikuwa ngumu sana. Ulifanya nini wewe? Tukujua tu tricks. Kujua tu. So unaweza kati ya demo tada. Ulimkatia for how long demo wako? Okay, si mimi demo wangu ambaye niko naye. Naweza sema ni demo tume vibes kumkatia. Ndio maana nina at least niko kwa relationship. Ni sababu tu ni demo tuli vibe hata sikumkatia. Demo wako ni from around hapa K Town. Ako around lakini si wa K Town. By the way, your story relationship na demo wako, nime notice simu yako haina pass inaitwaje passcode. Yep. Mbona simu yako haina passcode? Ona nikinunua ilikuwa haina. Sasa mimi sasa shindana na wenye simu, alafu sina kitu ya kuficha, sasa nifiche nini? So who is your girlfriend by the way if you don't mind? Anaitwa Music. Music, napenda sana muziki. Nakupenda sana kokote uliko. By the way, talking about girlfriends and friends, nime realize kuwa kwa video zako nyingi unatumia Kitiroa the female female MC. Yep. Amekuwa featured kwa 3 of your songs kama Vixen or even more. 4 3. Na then nyingine labda sijatoka. But zile ziko ni kama 3. Kama 3 and menotice 3. Mbona unatumia the same Vixen? Okay, Kitiro ni mtu amenisaidia pia, tuanze na hapo. Ni mtu ambaye amenisaidia from nikianza. Ushaona nimekuwa na Kitiro tangu tukianza muziki. Ni mtu amenipa hope sana. Mpaka tukiongelea kuhusu YouTube account yangu, yeye ndio mtu ali insist nifungue. So ni mtu amenisaidia. So ukiona kama ni mtu ambaye anakusaidia kama hivyo, mpaka midambe uwezi toa pesa Vixen ako ready kukua. So ni mtu anatry yani pale anaweza chip in, yeye ana chip in. Yani ni mtu amenisaidia sana. So ndio maana yuko kila mahali. Okay. Yep. So in the future tuna new faces ama tutaendelea tu na kiti. Okay, ni lazima new faces, nimefanya mavideo mengine pia ambaye Kiti hayuko. Okay. Ile tu
mahali ambaye atahitajika na najua anaweza fit poa. Kwa nini nisimuite? Ana pia anaona kama chemistry yenu wewe na yeye na kwanga imeingililiana sana. Sana sana ni dope sababu ni mtu ni mtu tuna share story nyingi na yeye. Ushaona sababu amenipata tangu yani sijiamini. Ushaona paka sasa hivi naweza sema at least naweza ongea nikasema mimi ni msanii. Yale nilipata mida siwezi sema hata mimi ni msanii. So okay. Ni mtu nimegrow na yeye. So ukigrow na mtu lazima mtakuwa attached. Kabisa. Kabisa. Hebu niambie celebrity crush wako. Ani wengi. Mtajie mmoja, wawili, watatu, wanne, watano. Name all of them. Wengi. Alafu by the way mimi wanaenda na time. Wakianza kunona nono wanawaacha. Ah, upendo sana nono. Ah. Kwa nini? Tamu. Anida. Kwa hivyo basi nitajie basi celebrity crush wako wawili. Wa wapi? Na Kilifi. Kilifi. Mombasa, nitaja Nairobi, Kenya, India, nchi. Okay, tukianza Kilifi, wana Kilifi sina celebrity crush maana wote ni wanangu. Kabisa. Maselebu wote ni wanangu. Paka huyo ambaye ameshika iPhone. Ameshika kamera kwa mbele. Yaani ni wote ni wanangu. Sasa tuseme Mombasa sina Mombasa. Mimi ni international. Mimi ni international. Itajia international basi. Ni wengi. Hiyo swali ni ngumu alafu pia. Angalia, niko na song inaitwa Tanzania Love. Yeah. Imetaja ma crush wangu wote sote gani tafadhali. Maana nikianza kutaja sasa kuna utamu fulani nitautoa. Basi na mimi nitawakumbusha Tanzania Love kitu. Tanzania Love, yeah. Nitawakumbusha. Kabisa. Hebu niambie your favorite color. Black. When he all black everything, Ilonga Ninja. black all day. And what's one thing that you can't leave the house without? Like, ili kitu moja ambao huwezi toka kwa nyumba bila kubeba. Simu. Mbona? Simu ndo, hapo ndo naandika mistari, hapo ndo kila kitu yangu, hapo ndo nakijipata idea, voice notes, yama ni record tu hapo, ani simu ndo kila kitu. Mi ufanya, by then nikiacha simu, useme kama masaa matatu nasikia kama na homo. Walai tena. Kweli, alafu simu unajua ni kila kitu. Emergency inaweza tokea, waweza itwa nyumbani. Simu ndo pochi, yani ni kila kitu. Kweli, ya. Katika hizo ngoma zako zote ambazo umeimba, ngoma yako gani ambao ndo unapenda kuimba ukioga? Nikioga? Tabia mbaya. Hebu nivie, tafadhali. Tabia mbaya. Sikupendi we kama una. Tabia mbaya. Ukiniona tu ushanuna. Tabia mbaya. Nataka kuja basi baby tuma. Tabia mbaya. Wewe mwenye beef na unakula sukuma. Tabia mbaya. I wanna diss you, I wanna diss you. Tabia mbaya. Eti baby oh, I wanna kiss you. Tabia mbaya. Hizo umeniona kwa TV ndo eti I miss you. Tabia mbaya. Mshikali kwanga foma alafu huna kitu. Lakati dole kole heta na ni heti. Wendi kazi kutwa kushinda beti. Na bifu zako bado unaniomba steak. Sura sima dada ikutaki. Ebu niambie inspiration behind this song ya tabia mbaya. Tabia mbaya. Okay, tabia mbaya mi kitu ili ni inspire kuhusu tabia mbaya ni nyimbo niliandika kitambo by the way. Before ni release ilikuwa kama na miaka kama mitatu nyuma. Kwa nimeandika kitambo nimekatustu. So nilivyokuwa nikasikia kina Wozu alimba nyimbo ya Uende Mbinguni. Uende Mbinguni ni nyimbo naipenda, yani Wozu nyimbo ambayo alinibamba nayo ni hiyo. Alafu nikaa sasa ni vitu naona tu kwa life, ni vitu naona kwa life, yani nikaumia mbona nisiongee tu. Mimi by the way all my songs ni vitu real. Ni kitu real, ziondoe ni vitu real nini na nini. So nikasema mbona nisini wajua watu squeeze hata ukiwapostia ni kitu, lakini mbona nisitoe nyimbo ambayo itakuwa ring kila saa kwa akili za watu. At least wajue I'm fed up. Tabia mbaya. So tabia mbaya. Concert yako ya kwanza ambayo umewahi perform at ni gani? Okay, si concert, tuseme tu show. Show yako ya kwanza gani? Show yangu ya kwanza nikiwa hata sijatoa nyimbo niliperform, nashukuru niliperform na Kimbo. So that was my first show na dani mtaani huko, mtaani kwa club fulani tu. So that was my first show. Uko na ngoma ngapi so far? Sijui. Yeah, nimeona kuna ngoma nyingi by the way. Sijui, yani sijui. Unakumbuka ngoma yako ya kwanza? Sikumbuki. Na ulianza lini kufanya muziki?
Serious music niko na miaka miwili, but niligundua niko na hii talent nikiwa form 2. Mm-hmm. Form 2 tuzasema roughly sana miaka 6. Mm-hmm. So lakini serious music paka niseme okay mimi ni msanii ni na miaka miwili kwa game. Between Facebook, Twitter, Instagram. Na Instagram. Instagram. Unapenda Instagram, Instagram sana? Mbona kwa sababu ina watoto wazuri hapa? Insta okay, napenda Insta sababu yani Insta kila yani Insta ni kila kitu kwa social media. Kweli? Yeah. Ebu niambie your secret obsession. Ha. Hmm. Pass. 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 Okay. Embarrassing moment. Wacha niseme hii hiyo ninayo. Nilienda kwa nilieko kwa poster ya show. Mm-hmm. Niko kwa poster show. Nika pull up na gang yangu, nikachachisha mafonzongo kwa show. Alafu imagine siku perform. Mbona? Sababu mtu ambaye alikuwa anafa ku perform before aliingia kwa stage yeye. Alafu mimi nikaambiwa siko kwa show. So as I imagine any your moment umejihype was my fans. Oh, that was 2019. Yeah, nakumbuka hiyo. Nakumbuka. Oh, na hange kuacha ufunge. Okay, mimi tayari hiyo point tayari kwa wameni disrespect hiyo. Sikupenda, so ikasema tu acha tu ikae. Nikaenda kupiga mafans wangu show private. Ah, na mimi mbona sikujua? Na mimi nilikuwa nimekuja hapo kungoja uperform. So unajua siku ingia ndani, wewe ulikuwa ndani. So wale wamekuwa nao pale nje. Wote nikamwambia twendeni nikawape show ya bure. Nimekumbuka. Kabisa. Hebu uniambie kuhusu Donche. Najua wewe unaitwa Tricks Donche. I don't know, sahi juzi ndo nimeona ukitoa Tricks HR. Tricks Homie Ryan. Lakini before mimi najua unaitwa Tricks Donche. Na pia kuna mwingine hapo anaitwa Swish Donche. Alafu kuna mwingine anaitwa David Donche. Sibu niambie, okay. Donche ni family ama ni record label? Oh. Okay, Donche ni fam. Donche ni fam ambaye imeanza way back huko tukiwa na Swish. Swish naweza sema ni mtu ambaye alinifundisha kurap. Mhm. Ni mtu alinifundisha kurap. So ile respect yake. Yeah, sasa huyo ndo Swish Donche. Mimi sijakuwa Tricks Donche. Oh, pardon. Ni Swish Donche. Okay. Alafu kuna David Donche ambaye ni tuseme ni personal dancer wa Swish. Okay. Ambaye pia ni dancer wetu. Okay. Generally. Yeah. So ni fam. Ni movement. Kwa hivyo you guys are like real blood brothers ama ni urafiki? Oh, okay. Swish. Mm. Siwezi sema ni urafiki na pia siwezi sema ni real blood. Ni ile love yani. Okay. Ni ile love yani imenifanya paka amekuwa. Umekuwa more than friends, more than family. Yeah, kabisa. Okay. Ni more than fam, more than friend. Alafu Ngao Records ni yako wewe Tricks. Okay, Ngao Records ni home studio yetu ambaye sasa Ngao ni jina la the late brothangu fulani mdogo the late alikuwa anaitwa Ngao. Mm. So ni studio kwa home. Si yangu personal, naweza sema ni ya familia. Ambaye ndio hiyo kama Donche pia hiyo fam yote ni ndio studio ya home. Nani uproduce hapo Ngao? Ngao kuna Benasi, kuna Killshot. Oh, Benasi your brother? Yeah, Benasi. Your older brother. Kabisa. Nice. Yeah. Ah, nice. Ni poa sana. Unajua kupata mtu ambaye anakuwa supported na the kabisa. Whole family. Ujua, ni ngumu sana. Unajua kitu poa kuhusu hiyo ni kuwa nikilala nimelala nipata idea. Nakimbia tu kwa bedroom yake na mwanamsha tu twende studio. Kisha kuliko nikaena idea tu paka iishe. Sasa ona kitu poa kuhusu hiyo. So familia nzima wazazi wanasemaje kuhusu wanamuziki? Kama nimepata wazazi, kama kuna msanii naweza sema amepata wazazi supportive ni Tricks. Juu paka mamako ama wazazi wako kukofa room mfanye studio si kitu ndogo. Kweli. Hapo ni mahali watu wanafaa kulala, nyinyi mmepewa wafanyeni studio. Yaani kumaanisha wameona si ni kazi pia, so wana respect na pia mimi naheshimu decision kama hiyo ambayo walitufanyia na I'll never let you down. Nice. Kabisa. So before you continue, go ahead and take your drink. Chill. Kiendelea. Mambo yako. Sana. Na drink yangu. Alafu sasa tukiendelea Guinness. Mwafam ni endorse. Yani kufikia sahi nadhani nimeza crate kama 70. It's a Guinness too. It's a Guinness too. Yani sasa huwa anajifeel great. Ukishaona? Ukishakunywa Guinness unafeel uko great. Mwafamu ni endorse.
So, kabisa nime hii brand yenu nime support sana. Kabisa. Sawa, so, iwafikie yeah. Guinness. Iwafikie Guinness. Hebu niambie, money or love? Money. Money. Love? Wana mambo mapenzi si pesa, lakini bila pesa mapenzi yanashitima. Kweli? Yeah. Bila pesa. Kabisa. Bila pesa mapenzi yanashitima. Kabisa. What do you think about sugar mommies? Bora tu hawana aweze kusikisha ugonjwa wa sukari. Okay, seriously, personal mimi say I'm not into them, but kama kuna watu wako into them, mimi ni mtu ambaye sipendi ku criticize ama sipendi ku judge pia. Yeah. Yeah, so kama kuna watu ambaye wapati kisukari kutoka kwa mashuga mami, niendelee. Something kama sugar daddies. Mimi napenda chumvi sana. Kwa hivyo, what do you think about girls who have sugar daddies? Yani, as in age ain't nothing but a number. Tunajua. Alafu nasikia pia the older the berry, the sweeter the juice. So yani ni vitu vingi sana. The older the berry, the sweeter the juice. Yeah. Okay. So let me ask you something personal. Uko kwenu wewe ni mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa pekee? Oh, sasa kwa mama wangu mimi ni wa mwisho. Kwa mamako? Yeah, kwa mamangu mimi ni wa mwisho. Oh. Okay. Ndio maana mandugu zako wote wanakusupport. Ha, kumbe you're the baby of the family. So I remember there was a time you went to Nairobi and you were hanging out with anaitwaje mzazi William Tuva. Yeah. Nini li happen? Maana ulienda and I remember ulivoenda huko tulisikia unafua kutoa ngoma na Papa John's Calligraph. Vitu story tu nyingi, lakini ukaenda uka change nywele ukapaka dai. Alafu tukusikia mziki mpya. What happened? Okay, Nairobi nilikuwa nimeenda tuseme kama nilikuwa nimeenda kama orientation. Juambua industry iko huko. So nilikuwa nimeenda check okay industry iko huko iko vipi yani industry. Shona. So Nairobi mzazi ni mtu ambaye alikuwa alinisupport tangu kitambo. Sema tu mida hiyo nilikuwa bado niko shule, so nilikuwa siwezi pata nini ya kwenda Nairobi nini na nini. But Nairobi ni mahali nilikuwa nimeenda orientation. Kuhusu nyimbo niliziko. Nyimbo ziko nyingi. Ndio maana umeniuliza kama na nyimbo ngapi nikakwambia sijui. Lakini nimefanya ma project Nairobi, nikapatana na Adasa, nikafanya project na Adasa huko. So ni project ziko. Oh, kuna ngoma na Adasa? Ah, ni surprise. Hata sikutaka nashanga kwa nini nimesema. Haya, nimeshtuka. Ha! I'm surprised. Sijashtuka sana kwa sababu wewe na Adasa ilifaa ku happen. Inge happen tu. Ni mtu ni msanii pia. Before ni serious music yangu nilikuwa nampenda sana Adasa. Yaani yeye mwenyewe anajua Adasa, unajua na kupenda. Kabisa. Kwa hivyo Nairobi project zilifanyika na tuzingoje. Zilifanyika na shukuru Mungu pia niligeuza pia years za producer, nime deal na producer tofauti. Ishua Jones. Hiyo labda ni story tu zilikuwa, but ni mtu pia nataka kufanya naye kazi, yani napenda sana. Inshallah. Si ati Godspeed. Kabisa, ipo siku. Wewe ni msewa timu gani? Football. Football. Mm. Okay, ni right now I'm emotional, swali kama hilo sababu hatuko sawa, but forever nitakuwa tu United. Okay. Kabisa. Mm. Mimi sitaki kuchangia sana, I'm not into football, sielewi mpira. Angalia. Ukianza kusupport njoo Manchester. Kabisa. What have you been up to since mwaka uanze nini? Mwaka umeanza sasa na dhani una siku 7 ama ngapi? Leo siku ya 9. Siku ya 9. Mm. Mimi niko venye nilikuwa mwaka jana. Ushaona, sitaki kusema nimechange ama nime nini. Ni ile tu muziki tu. Nitaamka tu ni muziki, sina kitu kingine cha kufanya mbali na muziki. So ni muziki tu tuseme. Yeah, so imekuwa miezi mitano sasa hii since utupostia kitu pale YouTube kwa wale ambao wanakufuatilia. Sasa unatokea tena lini ngoma mpya? Okay, sasa hii nilikuwa na wakia streaming platform zangu ambaye nashukuru Mungu ziko ready. So cause nilikuwa na release tu YouTube na ilikuwa sipo watu wa iPhones, mgomo kweli bana. Moto iTunes, bana, Apple Music. iTunes, Apple Music mko mwachwa nyuma. So sasa hii nime deal na hizo vitu nimezeka poa. Ndo at least pia mimi nikiachilia kitu nipate kitu back pia. Juu niko kazini siwajua. Yeah. So nilikuwa na wakia streaming zangu, sasa hizi kupoa. Sasa na wakia video zangu.
Suna chilia IP, itakuwa kwa hizo streaming platform. IP, nice, nice. Ah, mimi nanunua. Eka ata $5, I'll buy. $7, I'll buy. Arukika dola kumi, bado nanunua IP. My number one of fun, najua. Iyo bila kupinga, iyo. Ah, nakuamini. So, after IP, huu mwaka tunachilia album. Jioni nyingi na mafans wangu wame demand, so lazima wakule mziki bana. So, after IP, tumemaliza na IP, tumeshoot ma video ambaye alikuwa na style kushoot kwa IP, tunachia album. Sawa. Na nikitu na promise itafika mid ya huu mwaka, nitakuwa IP iko nje zale nimemaliza na ma video mpaka tuafikiria leo tuachie album. Do you believe that for an artist to do good, lazima aende Nairobi? Okay, kuna mstari wangu wa nyimbo, nataka kulik mstari wangu wa second press. Na ulik, hiyo ni second press ya ijatoka. Yeah, saiba do tukona first press. It's so funny, mvenye mpaka wende Nairobi, na venye kuna baridi lakini watu kondo uhit. Sasa ni kitu funny, yani kuna baridi lakini watu kondo uhit. No, lakini mtu kama Susumila amepambania huku kukilifi, tuseme kilifi Mombasa na amefanya vizuri. Okay, sitaki kuingilia sana ishu ya susu ama nini, but pia amefika Nairobi. Wajua tupende tukata, yani unless industry change cost. Bila hivyo lazima tuende Nairobi. Okay. Lazima i change yani tu supportiane nini na nini. Okay, bila hivyo tutaenda Nairobi sana. Ma female MC gani hapa Kilifi unaotambua? Female MCs. Nikiongelea Kilifi naongelea hata wale wasanomba umetoka Kilifi lakini kazi zao ni Mombasa Nairobi. Okay. Yeah. Somolo kweli mimi sijui. Okay, mimi najua tu ma demo anaimbaga lakini ma rapa najua tu. Acha nikwambie basi apart from Kiti. Yeah. Maana ungetaja Kiti, si ndio? Yeah. Apart from Kiti, do you know Njeri wa Baba? Namjua. Basi. Ni rapa. Ni rapa . Wa. Njeri nishemuona kiperform. But okay, mimi wajua kuna watu wengine na rap pia. Kuna watu wengine wanatuka stage wa just for the love of the music lakini si rap. Wajua kuna watu wanajitambulisha kama ma rapa. Na kuna mtu ni true for the love of the music. Kama watu ambao wanaimba karaoke. Okay. Yeah. Si eti ni wasanii. Ni love tu ya muziki. Yep. Okay. Let me give you an opportunity to kunywe your Guinness. Mniendozi. don't be, by the way. It's a real story. Yeah. Back like we never left with your boy Tricky to the day, Mr. Nasiko. Serious, maze, straight out of county 003. Yani da, California, do kule. So, speaking about family, na vile family yako ameku support. Kabisa. Ngao Records wako na wasanii wangapi? Okay, Ngao Records ni familia. Okay, familia tunatarajia any day watu wanazaliwa. Na any day watu pia wanapotea, shona. So, siwezi sema tuko na wasanii wangapi sababu ni farm. Any day, hata leo naweza fika studio nipate mtu ameletwa hapo. Labda producer ameenda street, amepata msanii mkali na amesema ana hela nini na nini, so ata record. So, ni kitu ambaye haina watu specific, nasema ni hawa, basi ni Ngao, ni Ngao, ama ni Donshi, azi. Ni watu ambaye kila siku tuongezeka, wengine wanapungua, ushaelewa. So, tunaroll hivyo sisi. And for someone who's listened to a lot of your songs, na wale watu ambao wanakujua kama Tricks na wanakubali, wanajua kwa buzz zako zimeenda shule. Buzz come to hapa. So ndakujua kama ngoma zako wanaandikaga mwenyewe ama au mandugu zako wakubwa wanakusaidia kuandika. Oh. Okay, most of my songs mimi wanaandika mwenyewe. Yaani hakuna song nimeandikiwa, but kitu naweza kuambia kuhusu fam yangu ni kwa ni mimi nikiandika lazima niweke kwa meza, watu waangalie kama chakula imeiva, ama bado inahitaji kupikwa kwa mdalasini, pilipili, dania, kitu kama. So napika alafu naipeleka kwa wanangu, kuzi wanaelewa mziki. Most of watu wako Donshi ni watu ambao wanajua mziki hata kunishinda. So naambia vipi hapa, so ikipitishwa, najua we are good to go. But most of the, yani si hata nisi most, all of my songs nimeandika mwenyewe. So, but hey, nimerealize sahi kuwa sijaiona nywele yako. Like, okay, nywele yako inaonekana kwa ngoma gani? Kwa tabia mbaya. Hebu tuonyeshe nywele yako sahi. Just okay, story. Okay, kuhusu nywele yangu. acha niambie tu watu.
Nywele yangu ni brand. Unashona? Oh, so. Ni brand. No brand kitu haifai kuonekana hivi. Ona sasa tabia mbaya watu watataka. Ah, tukisalionyesha nywele yake kwa tabia mbaya. Hebu acha tukaangalie. Umeshaelewa? Alafu pia nataka kuanza pia soon nataka kuanzisha clothes line yangu ambayo sisi ya Tanzania hizi kofia so sasa mimi tayari personal kama sivai mbona niuze. Oh, so okay. Venye navaa lazima watu watajua basi ni mambo yake so hata mafanzo wangu pia tatakufakati. Now ile. That makes a lot of sense. So nataka kuonyesha kwa wataziona ni Yeah, inakaa poa by the way. But nataka wajua wezi nunua nywele. Mhm. Unless nianzishe salon yangu ama kinyozi yangu watu watakuja tengenezwa kama mimi but so far nataka waniuze kitu so ndo kabisa. Oh, okay. Kabisa. So wewe ni msanii wa 003. Mm-hmm. Nataka upatie shout out wasanii kama watano ama wale wasanii tu ambao hawakubali kuwapatie shout out. Wakilifi. Ya Wakilifi. Mm. Okay, mimi wacha tuseme tuweke hivi, mimi napenda wasanii wengi. Mm-hmm. Na nikisema nina wasanii watano favorite kutoka Kilifi nitakuwa nadanganya. Mm-hmm. Shona. Sababu leo msanii anaweza kuimpress kesho akubwage. Mm. Kashukuru kuimpress akubwage. So mimi ni mtu ambaye venye time inaenda ndio venye napenda wasanii. So shout out kwa msanii yoyote underground msanii chipkizi wa Kilifi ambaye ana try at his level best to make it out kutumia art yake. Shout out kwa yoyote yule ambaye anafanya muziki ambaye anatoka Kilifi. So yani nyote yani nyinyi ni masolja vita ni wapi tukapigane. Shout out kwa nyinyi nyote yani. Na advice mse yote ambaye anaanza ambaye ni underground ama ni local artist kama wewe. Aha. Yeah. Tuki grind yani mazee hiki tujui ni lini inakubali na ni lini utakubalika. So uifanye tu kuifanya yani ile kitu ya kuifanya ukifanya ni kitu ya inahitajika sana alafu muweke Mungu mbele bidii na beat talent siku zote so yani weka bidii sana sasa kama imagine sasa una talent alafu unaongezea na bidii utafika tu yani lazima yani Mungu mbele sana alafu kuwa humble kweli kabisa so for the love of good music na you being art ningetaka utufanyie freestyle moja ile hatari. Mimi niko ready kila saa. Haya, sawa basi. I'll get our music. Yeah. Alafu we'll keep it going. Sawa. Dola dola. Nipe topics. Genius. There's a party at the chorus jump in. Let's go to your party. Genius. Okay, Guinness, I think me take a sip. After hapa ni kureva, kuna kusleep. Eh, nani ya na beep kwa ino simu? Ebu zima simu, sinikate mashtimu. Maua. Maua, kizungu ni flower. Sunajiwa tena kwa watoto, yu ni dawa. Mina wapa kila saa, yani kila kawa. Yani, sunajiwa tena kate power. Mrembo. Mrembo, yani beauty. Kwa nyumba matope ni makuti. Kwa mziki ni gitaa, isikuti. Kwa ginger, yani biskuti. Kitabu, weza ita book. Huku kwa tuto inizika kuklamu. Sunajua tena tuatumie mabina damu. Lafu iko red na simanishi ya damu. Nyumba, weza ita house. Umeiva, weza ita blouse. Anacheka hapa choko. Sunajua tena tuko hapa kwenye soko. Tennis ndo chupa, mistari na chupa. Sunajua tena niko hapa kwenye nyuka. Bembea, weza ita sing. Ino ni nyimbo, tukide na sing. Sinajua, after hapa tuenda tule nyuma, tuta bembea. Sinajua sana tuko hapa kwa sizembea. Speaker ya BT, imanumbia jina lake skinny nini. Lakini hamna noma, mimbado na jia mini. Freestyle, watu kunitaga mini jini. Kofia siezi toa. Mana, lakini hata nkitua niko poa. Iko hot, haijawahi hata kupoa. So najua tena freestyle nitakutoa. Mti. Unapenda miti? Mti. Njoo miti. So najua tena niko hapa chini ya mti yani tree. Niko hapa freestyle nazipiga ni free. Mbele niji iPhone, tricky day freestyle. Mimi niji icon. So najua tena forever mindo gang.
pen. Okay, ni pen. Yani unasema hino biki. Na freestyle, lazima pen pate shabiki. Eh, kila saa, muuliza ta shabiki. Mini yule biki, simanishi kibongo. Kiti. Na zero, sinajua tena niko hapa, pigia mzinga bila straw. Nasicheke. Napiga freestyle paka uanze kulia. Wale watakushuti, watakuja kulia. Watu wa kucheka, watakuja kulia. Kono. Mkono, nadhani umewevu. Freestyle naweza piga tutu revu. Clever boy, mimi ni mwerevu. Macho. Okay, macho, tuweza ita hai. Freestyle kila sami na jidai. Freestyle na mimi akia Mungu utadai. Aki walai, nataka ndai. Suti natai, alafu na miwani. Street wana nita tricky ni diwani. Number one, sija wei wa fail. Weza nita soldier, lakini nika sina gani. Choco. Choco, yeah, pretty girl. Suna jiwa tena, will you marry me? Inshallah. Biti imekwisha. Hey, unesha kutisha. Tricky day na siku serious mazee. The king of freestyle, king of bars. Come trapper. And we out here doing vile vitu waezi fanya. Chi. Thank you so much, Tricks, for gracing our show today. I really wish you all the best in whatever thing that you're planning to do. Now, Mungu akutembele, inshallah. Inshallah, mzee mimi pia nashukuru, mzee Choko, keep on doing what you're doing. Mzee ni kwa yani ni for the sake of our industry. Sisi kama ma underground, mzee, hakuna watu wanafanya hivi. So, ajua? Lakini ipo siku tutajulikana na sababu ya juhudi kama zako. Yani endelea na isiwe mwanzo na isiwe, yani isiwe mwanzo na mwisho. Yani keep on going, yani. Tutoboa tu, inshallah. Inshallah, yani. So, peace out. Kide kila mahali mazeni Tricks HR ni follow wewe kama ni mtoto mzuri zana. Cheers. Peace. Wewe mwenye beef na unakula skuma. Tabia mbaya.